Majina yako unaitwa nani? 2027 imekaribia. Unafikiria kwamba siasa zinatupelekaje 2027? Nani atakuwa farasi, nani atakuwa punda? Asante sana. Kwa majina ni Kizito. Hapa Western vile tunaangalia siasa hata kwa ujumla Kenya hii, mimi na kwangu mimi naona farasi atakuwa tu mmoja. Wengine wote wenye watakuwa kwa hiyo ulingo watakuwa tu ni punda. Kwa sababu farasi iliyoko saa hii ni ile ilikimbia wakati ule. Na zile farasi zilikuwa, na farasi zenye zilikuwa wakati huo haziko. Hata kama muungano mpya utaundwa, hii farasi ndio itaunda muungano wa kuchukua serikali ya 2027. Wakazi wengi tu wanasema ya kwamba William Ruto amekosa kutimiza yale masuala ambayo alikuwa amewaahidi. Manifesto yake labda pengine, na hivyo basi maisha imekuwa ngumu kidogo. Kwa wako mbona unashikilia kwamba labda pengine ndio atakuwa farasi? Itakuwa farasi kwa sababu hii ni miaka miwili. Miaka miwili uwezi kudismiss mwenye hako kwa mamlaka angali na miaka mitatu. Na mikakati ameweka ni foundation yake ya kuimplement kwa hii mwaka wa tatu. Ndio mwaka wa nne sasa tukielekea uchaguzi tujua alishindwa ama alifanikiwa. Mambo tu ambayo kwa hii miaka miwili ambayo unaona Rais William Ruto ameweza kufanya ni kama yepi? Mambo ameweza kufanya kwa wakati huu, jambo kubwa lenye amefanya, lenye watu wengine wanapinga lakini mimi nashabikia. Utoe watu milioni 9 kwa NHIF, ulete watu milioni 16. Hiyo ni historia katika hii inji. Tangu 1963, NHIF haijakuwa ikikava wa Kenya. Ilikuwa ikikava wa Kenya wa hadhi ya juu, wenye walikuwa na uwezo wa kufanya kazi na kulipiwa. Lakini mtu wa chini hakuwa amekuwa gavat. Kwa wewe 2027 umesema farasi atakuwa mmoja. Unafikiria kwamba kutakuwa na miungano, mirengo? Unafikiria atashikana na nani haswa kura za mwaka 2027? Kura za mwaka 2027 Kenya wezi win kura tu individual. Lazima kuwe na miungano. Na miungano inaekemea pia na mwenye ako mbele na muungano wake. So mkwazi wa miungano mimi namuona ana wakwazi wengine wa muungano wake. Sasa hao wengine ndio kwa sababu naona muungano mwingine wenye utakuwa tu ni punda. Nashangaa wewe utaki kutaja majina lakini ni sawa kidogo, mwenye anaweza songa kidogo.